Mpenzi mtazamaji wa Kingdom Television, kipekee sana ningependa nikukaribishe sana katika program hii au kipindi hiki ambacho kinaelezea tofauti kati ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni. Na utakuwa na mibasi balozi wa serikali ya dini hapa duniani, Dr. Gordon Gunewe. Naomba tafadhali usitoke katika channel hii ili uendelee kuweza kujifunza vitu vya msingi ambavyo vitakupa maisha. Ikiwa basi leo tunaingia sehemu yetu ya 38, tunaendelea basi kuweza kuchambua vitu vya msingi ambavyo tutaweza kuweza kukupeleka katika level ya juu sana ya maisha. Na katika sehemu yetu ya 37 tulianza na kuelezea au kufafanua namna ya kudhihirisha mamlaka ya kifalme dhidi ya nguvu za giza. Kwa hiyo tulifafanua kwa upana sana, na leo basi tunafanya mwendelezo wa programu hiyo au wa mada hiyo, ili watu waweze kuweza kujitegemea katika kuweza kutatua matatizo mbalimbali, ikiwepo kukemea kuamuru pepo kutoka, labda kunapokuwa na udhaifu mbalimbali, aidha magonjwa au mambo mbalimbali, waweze kuweza kupata suluhisho kutoka serikali ya mbinguni kwa wao wenyewe bila hata kumtegemea mtu, kwa sababu hii mamlaka tumepewa wote raia wa ufalme. Kwa hiyo si kazi au jambo la mtu fulani, bali ni kazi ya raia wote wa ufalme. Sasa katika sehemu iliyopita tulifafanua, tulianza kwa utangulizi, na leo naendeleza tena jinsi ya kudhihirisha mamlaka ya kifalme dhidi ya nguvu za giza. Na lazima tufahamu kwamba shetani na pepo wote wachafu wanamwogopa sana mtu mwenye mtazamo wa ufalme sana. Wanamwogopa sana mtu mwenye mtazamo wa ufalme. Na ukisoma katika Mathayo 12:28, katiba ya ufalme inasema, lakini kama mimi ninatoa pepo wachafu kwa roho wa Elohim, basi ufalme wa Elohim umekuja juu yenu. Unaweza kusikia statement au kauli hii ambayo mfalme Yesu ametoa, anasema kama mimi ninatoa pepo wachafu kwa roho wa Elohim, basi ufalme wa Elohim umekuja juu yenu. Kwa tunaanza kuona jinsi gani mfalme Yesu anahusianisha kutoa pepo na ufalme kuja juu yao. Maana ni kwamba pepo wanapotoka, maana ni udhilisho wa utendaji kazi wa serikali ya ufalme wa mbinguni katika eneo husika. Kwa sababu lazima tufahamu kabisa pepo wachafu ni majeshi ya ufalme wa giza. Na sasa serikali ya ufalme wa mbinguni inapodhilisha uwezo wake, hawa askari au pepo wachafu wanakosa nguvu na wanaondoka, wanakimbizwa kwa sababu ya mamlaka na nguvu ya serikali. Kwa ndio maana wakati wote lazima tufahamu kabisa kwamba raia wote wa ufalme duniani, kwamba sisi ndio tumepewa mamlaka, na tunapodhilisha mamlaka hii ya kifalme, manake tunaachilia tuseme mapigano ya kiserikali au mapigano ya kifalme, au tunaita kingdom encounter. Manake ufalme wa mbinguni unaanza kupiga ufalme wa giza, na pepo hao wanaondoka, na ndicho kinachotenda kazi. Kwa sababu watu wengi sana kuponya magonjwa, kutoa pepo na kufanya miujiza mbalimbali, watu wanafikiri labda ni kitu cha mtu au ni nguvu ya mtu. Hapana, hii ni mamlaka ya kiserikali. Na ndio maana tunapohubiri ufalme kipindi hiki au kipindi cha elimu hii ya ufalme, udhihirisho wa kutoa pepo na kuharibu kazi za giza unakuwa mkubwa sana, kwa sababu tayari ile serikali halisi iliyokusudiwa tayari inaingia. Kwa hiyo manake miujiza au utendakazi wa serikali utakuwa mkubwa sana, kwa sababu ile mamlaka ya kiserikali ndio inayotenda kazi. Kwa hilo ni muhimu sana kulielewa kwamba mamlaka ya kufanya miujiza, kufanya matendo yote makuu au kazi zote za udhihirisho wa serikali ya ufalme, ni kazi zinazofanywa na raia wote wa ufalme, wala sio kazi ya mtu mmoja. Kwa hilo ni muhimu sana kila raia wa ufalme kuelewa, na pia sisi raia wa ufalme ni lazima tuwafundishe na wengine, ili wasiwe watumwa wa kuweza kuwatafuta watu fulani waweze kuwafanyia hiyo kazi. Wewe mwenyewe popote ulipo unaweza ukafanya chochote kile na kikawa katika jina la Yesu. Sasa naomba
nifafanue kwa nini tunatumia jina la Yesu katika kuweza kudhilisha kazi za uweza kutoka serikali ya mbinguni. Kwa nini tunatumia jina la Yesu katika kuweza kuamuru pepo kutoka? Kwa nini tunatumia jina la Yesu katika kuamuru vitu vyote vyenye majina mbalimbali kuondoka? Sasa kutumia jina la mfalme Yesu au kutumia jina la mtu fulani, hizi ni protokali zinazotumika katika nchi za kifalme. Kwenye nchi zote za kifalme, protokali ya jina inatenda kazi na ni sheria muhimu sana. Sasa katika nchi zote za kifalme, mara nyingi zinaendeshwa kwa mamlaka ya jina la mfalme mwenye jina kubwa. Wezetu miaka ya zamani, au kwenye zile falme za zamani, au katika falme zote duniani, mara nyingi unapotaka kutembea au unapoenda sehemu fulani au unataka kupita kwenye ufalme fulani au unataka kutembea kwenye ufalme fulani, unapokutana na mfalme fulani labda anataka akufanyie jambo lolote au unataka kufanyia chochote, huwa mara nyingi lazima ufike pale. Unapofika pale lazima useme, atakuuliza wewe unakuja kwa jina la nani, unakuja kwa mamlaka ya jina la nani. Sasa kama ikitokea kuna mfalme ambaye amekuwa maarufu sana, ana jina kubwa na ufalme wake ni mkubwa, basi utahudumiwa kwa wepesi na kupata wepesi sana katika kuhudumiwa, kwa sababu jina la huyo mfalme jina linaheshimiwa na falme nyingine. Na ndio maana wenzetu wamekuwa wakielewa sana maana ya kutumia jina la fulani. Na lazima tufahamu kabisa Biblia au maarufu katiba ya ufalme maarufu kama Biblia imetumia sana jina la Yesu. Sasa watu wengi wasioelewa mtazamo wa ufalme wanaweza waselewe nini maana yake. Lakini maana yake ni kwamba katika nchi zote za kifalme, unapotaka kuweza kupata chochote kile au unapotaka kuogopwa au labda majeshi yanataka kushambulie, lazima utambulishe jina la yule mfalme uliye chini yake. Na kama mfalme uliye chini yake ana mamlaka kubwa, basi usalama wako utakuwa mkubwa na watakuheshimu, watakuogopa na watakutunza kwa namna ya tofauti watu wao. Sasa usalama wa mtu unakuwa mkubwa anapokuwa chini ya mamlaka ya mfalme maarufu na mwenye jina kubwa. Sasa ukiangalia jina la mfalme Yesu, kwa Kiebrania ndete Yeshua Hamasha, jina la mfalme Yesu hili ni jina la kibinadamu, na hili jina limekuwa na mamlaka kubwa kwa sababu baada ya Adamu kupoteza ufalme, majeshi ya giza yakawa yana mamlaka sasa kisheria katika kuitawala dunia. Kwa jina la mwanadamu la Adam likawa ni jina ambalo halina nguvu tena, kwa sababu yeye sio mtawala. Sasa miaka 2000 iliyopita ikabidi wenye nguvu watatu, mmoja wao anaitwa kwa jina la kibinadamu Yeshua Hamashak, mfalme Yesu, yeye alikuja kwa ajili ya kulipa gharama ya kosa la waini ili kurejesha tena ufalme. Kwa hiyo ile kitendo cha yeye kuweza kulipa gharama na kurejeshia mwanadamu ufalme, na kwa sababu yeye alivaa vazi la kibinadamu tayari, kwa jina lile la kibinadamu la Yeshua au Yesu, ili jina tayari likawa jina kubwa sana, kwa sababu yeye tayari alikawa amepindua falme na mamlaka zote ambazo zilikuwa zinatawala katika dunia. Kwa jina lake likawa jina lipitalo majina yote. Na majeshi falme zote huwa ni protokali, huwa wanaelewa kanuni hii kwamba mfalme anapokuwa na mamlaka kubwa, falme zote zinaelewa. Na mfalme Yesu alipindua ufalme za giza kisheria kabisa. Na kwa sababu alipindua kisheria na falme zote za giza, falme yote ya shetani, wanaelewa pepo chafu na majeshi yote ya giza, wanaelewa kisheria kwamba hili jina ni jina kubwa, kwa sababu walisaini mkataba huu kisheria. Kwa hiyo kwa sababu walisaini mkataba huu kisheria, ndio maana jina hilo sasa linafahamika na majeshi ya giza. Na ndio maana jina hilo linapotajwa mara zote huwa ni lazima pepo hao waweze kutii. Sasa ukisoma Ufunuo 5:11-14 unasema, nami nikatazama nikasikia sauti za malaika wengi wakiwa wamekizunguka kile kiti cha kifalme pamoja na wale viumbe hai wanne na wale wazee 24, idadi yao ilikuwa 10,000 × 10,000 na mabilioni na mabilioni, nao wakiimba kwa sauti kuu wakisema,
anastahili mwana kondoo yeye aliyechinjwa kupokea nguvu. Unasikia mwana kondoo huyu anasema kupokea nguvu na utajiri na hekima na uweza na heshima na utukufu na baraka. Kisha nikasikia kila kiumbe aliye mbinguni na kila kiumbe aliye duniani, kila kiumbe aliye chini ya dunia na kila kiumbe aliye baharini na vyote vilivyomo ndani yake vikiimba sifa na heshima na utukufu na uweza ni vyake yeye aketie juu ya hicho kiti cha kifalme na cha mwanakondoo milele na milele. Wale viumbe hai wanne wakasema amen, na wale wazee 24 wakaanguka kifudifudi wakasujudu. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mkataba huu ulisainiwa miaka 2000 iliyopita katika ile sherehe ambayo kwa ajili ya kumweka wakfu mwanadamu kama mtawala rasmi wa dunia baada ya mfalme Yesu kurejesha ufalme. Na katika sherehe hii kulipitishwa mkataba wa kusign kwamba kuanzia leo sasa huyu mwanadamu ambaye amewakilishwa na yule mwana kondoo anastahili sifa heshima kwa sababu yeye ndiye mtawala. Kwa hiyo viumbe vyote waliopo juu, waliopo baharini, viumbe walio katika kila kona, unaona. Kwa hiyo wote wakasaini mkataba huu na kukubaliana kwamba sasa mwanadamu ndiye kiumbe anayetakiwa kuweza kuwa kuheshimiwa kama mtawala. Kwa hili lilifanyika na majeshi ya giza yanajua. Kwa hiyo ndio maana tunapotumia jina la Yesu Kristo, mfalme Yesu, jina hili linakuwa na power kwa sababu falme zote zinalielewa hili jina. Kwa hiyo msingi wa kutumia hili jina ni kwa sababu yeye ndiye mfalme ambaye ameweza kuwa mbabe kwa kuweza kurejesha ufalme. Kwa hiyo falme zote zikakubaliana na hili kisheria kabisa, na kwa sababu hiyo jina hili linapotajwa manake falme zote zinalielewa kwamba hii ni falme, ni jina kubwa, na mtu anayetoka anaitaja jina hili manake atakuwa anatokea kwenye falme kubwa. Kwa hiyo kila falme zote katika ulimwengu wa kiroho zinaelewa mamlaka hii, na unapolitaja lazima zinasalimu amri. Na ukisoma ile Waefeso 1:20-23 inasema ambavyo hivyo vyote alivileta katika Kristo pale alipomfufua kutoka katika wafu na kumketisha katika mkono wake wa kulia katika ulimwengu wa kimbingu. Na anasema mstari 21, juu sana kuliko falme zote na mamlaka, tawala na milki, na juu ya kila jina litajwalo, si katika ulimwengu huu tu bali katika ulimwengu ule ujao pia. Naye Elohim ameweka vitu vyote viwe chini ya miguu yake, na amemfanya yeye awe kichwa cha vitu vyote kwa ajili ya eklesia, ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake yeye ndiye yote katika yote. Unaweza kuona kabisa kwamba hili jina liko juu ya majina yote, liko juu ya kila jina, kila mamlaka, kila falme. Kwa hiyo jina hili lina mamlaka yote katika ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana sisi raia wa ufalme tunapolitaja linatosha kabisa kufanya kuleta matokeo, kwa sababu lazima ujue kabisa kwamba kiprotokali katika falme zote unapotaja jina la mfalme ambaye ameshai kujulikana na kufanya mambo makubwa na yeye ana mamlaka, manake falme zote lazima zisalimu amri. Kikubwa zaidi ni wewe kujua tu katika ufahamu wako kuingia na kuwa na mtazamo wa kifalme, lakini pia kuwa na imani, yani uzalendo wa serikali ile unayoitumikia, ili kwa mamlaka ile jina uliweza kupata matokeo, kwa sababu lazima kwanza uwe na uzalendo wa kuiamini serikali. Na majeshi ya giza yanazingatia, je, huyu kweli amejiungamanisha na serikali, anajua mamlaka ya jina hili? Na kweli wakiona ndani mwako unajua mamlaka ya jina hili, watasalimu amri. Na ndio maana watu wengi wamelitumia jina la Yesu kidini, kiwenyeji sana, lakini katika elimu hii ya ufalme nataka nikwambie, utalitumia jina la Yesu kwa mamlaka kubwa na utapata matokeo. Yoyote atakayelitumia jina hili atapata matokeo, kama atamaanisha na ataelewa miongozo na protokali na msingi wa matumizi ya jina hili. Hili ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo sisi tumepewa jina hili, ndio jina lenye mamlaka. Sasa kuna watu wengine wanatumia si damu ya Yesu. Nataka nikwambie hizo ni kanuni, hizo ni miongozo tu ya kidini. Shetani unaweza ukatumia maji, unaweza ukajua kama unapata matokeo, lakini sio kwamba unapata matokeo. Mapepo yana kaida kuwa na uongo. Mapepo yanakuwa maongo sana. Unaweza ukatumia maji, unaweza kutumia mafuta, sio kwamba unapata matokeo,
ila yale mapepo yanaigiza wewe kupata unafuu au kupona, lakini tayari wamekumanipulate, wapo wameamua kutulia kufanya zile vurugu ili waendelee kukuingiza kwenye uongo ili uendelee kuwa mjinga. Na ndio maana unaweza ukatumia mafuta, unaweza kutumia maji, unaweza kutumia chumvi, vitambaa, sio kwamba vitu hivi vinafanyika. Yale mapepo yakiona unatumia vitu hivi yanataka ya kuingize kwenye ujinga. Kwa hiyo pepo likiwa linakusumbua ukitumia maji litatulia. Lengo hasa sio kwamba linatulia kwamba limetulizwa na mamlaka, ila linatulia kukudanganya ili uendelee kutumia hivyo vitu. Na unapozidi kuendelea kutumia hivyo vitu, tayari mapepo yale yanajua kabisa tumeshawafanya kuwa wajinga na wako chini ya ujinga, manake tumewatoa kwenye kweli ya kutumia mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi huwa wanajishangaa kwa nini wakitumia maji na mafuta au wakitumia vitambaa au vitu mbalimbali wanapata matokeo. Haya sio matokeo, mapepo yanaigiza kutulia. Lakini yanakuepo, lakini yanaigiza kutulia, na lengo kwa nini yanafanya hivi? Yanafanya ili ya kuingize kwenye uongo ili yaendelee kukumanipulate, maana tayari wanakuwa wako chini ya mamlaka yako. Wamekisha kufanya we mjinga. Kwa hiyo wanakuwa wanaoperate kwa namna nyingine ya kukufanya kuwa mtumwa. Na ndio maana matokeo ya watu wanatumia vitu kama hivi, huwa wanakuwa na ujinga, wanakuwa yani anaweza akatuliza tatizo fulani alafu akaingia kwenye mambo mengine magumu zaidi, kwa sababu yale mapepo yanatengeneza mfumo ulio thabiti wa kumshikilia. Kwa hiyo hataendelea na lile tatizo. Wewe utaona umepona, lakini yatakuingiza kukuingia kwenye matatizo mengine makubwa, lakini katika namna nyingine kabisa. Na wakati mwingine unawezekana akili zako zikayumba, ukawa mjinga, ukawa mtu ambaye hueleweki, uelekewi, uchumi wako, vitu vyako vikagoma, wanakupiga katika maeneo mengine, kwa sababu tayari sasa wanakumanipulate, wanajua kabisa kwamba tumeshamkamata, tumemtoa kwenye kweli. Nataka nikwambie, mamlaka pekee inayojulikana katika falme za giza ni mamlaka ya jina, kwa sababu iko nguvu katika jina, kwa sababu falme zote zinaelewa mamlaka ya jina. Na ndio maana hata ukiingia kwenye falme fine anakuuliza wewe unakuja kwa mamlaka ya jina la nani. Kwa hiyo manake unapotaja mamlaka ya jina la mfalme maarufu, manake mfalme huyu atakuhudumia, na ndivyo inavyo operate katika nchi za kifalme. Sasa tutumii damu ya Yesu kama watu wanasema nanyunyiza damu ya Yesu. Hizo ni mtazamo tu wa watu wa dini, wameingiza iko kitu, kwa sababu watu wa dini wanajaribu vitu vingi vingi kupata matokeo. Yani kuna akitumia jina anaona apate matokeo, anajaribu vitu vingi vingi ili akijaribu hiki kikubali, ajaribu hivi kikubali. Lakini nikupe siri. Ni kwa sababu hujaelewa mamlaka ya kifalme ina operate. Mamlaka zote za kifalme zina operate kwa mamlaka ya jina. Damu ya Yesu yenyewe, unaposikia damu ya Yesu inanena mema, yani ni nahau kwenye lugha ya Kiebrania. Unaposikia labda damu imemwagika, unamaanisha ni kilicholeta mamlaka ni kile kifo chake. Msingi sio damu, ni kile kifo cha mfalme Yesu ndio kimetulejeshia sisi mamlaka ya kifalme, kwa sababu amelipa gharama ya kosa la waini ambalo adhabu yake ni kunyongwa. Kwa hiyo kunyongwa kwake sisi ndio kumetuletea mamlaka ya kifalme, tumerejeshiwa tena mamlaka ya kifalme. Sasa watu wengi, kwa sababu katiba ya ufalme imetumia neno damu fulani imefanya hiki, sio kwamba ile damu ndio tunaitumia, hapana. Wenzetu Wayahudi wana lugha moja. Kwa mfano mtu akifa wanasema damu imemwagika. Kwa hiyo wao lugha ya kufa wanatumia neno damu. Sasa watu wengi wameanza kuitumia damu kana kwamba ni kitu fulani kina operate kwa namna fulani, lakini sio hivyo. Ni mauti yake ndio imetulejeshia, na mauti ni essence ya tuseme kiini cha kusema kwamba mtu anapokufa maana nyingi tunasema damu imemwagika. Ni lugha ya kawaida, ni nahau tunatumia. Lakini sasa msingi sio damu, msingi ni kile kifo chake ndio sisi kimetulejeshia mamlaka, kwa sababu ilitajiwa kwamba baba yetu afe, anyongwe kwa niaba yetu, alipe lile gharama la kosa la uhaini. Kwa hiyo mauti yake ndio imetupelekea kutulejeshia ufalme mamlaka. Kwa hiyo msingi ni mauti. Sasa mtu anaposema ani, katiba inaposema damu imemwagika, haimaanishi kwamba damu ndio ya msingi. Msingi ni mauti, na ndio iliyotulejeshia mamlaka halisi ya kifalme. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo unaposoma hii katiba ya ufalme lazima uwe makini sana. Ndio maana unapouelewa ufalme, tumia sana mamlaka ya jina la Yesu. Na ukijaa mtazamo wa ufalme, hii mamlaka ya jina la Yesu utaona ina power zaidi kuliko vile unavyofikiria, kwa sababu tayari saizi upo kwenye mfumo sahihi wa kifalme,
na matumizi sahihi ya jina la Yesu litafanya kazi kwa viwango ambavyo hujapata kuona. Hilo ni muhimu sana kulielewa, raia wa ufalme. Naomba sana tulizingatie hilo. Sasa kwa hiyo hili jina, tunapotumia jina la mfalme Yesu, tunatumia jina kwenye falme mbalimbali, na falme zote zinaelewa mamlaka ya jina, kwa sababu jina tayari limeidhinishwa na tayari falme zote zilikwisha saini mkataba wa kutii mamlaka hii ya jina. Na sisi wanadamu tunapolitumia, kwa sababu yeye alilipa gharama kosa la wewe, ni mfalme Yesu, ni baba yetu, na alifanya kazi kwa niaba yetu, kwa ile jina ni la kwetu sisi kwa ajili ya kutusaidia kuweza kupenya na kuzitisha falme zote zinazotaka kuleta labsha katika maisha yetu. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo iko nguvu tunapotumia katika jina la Yesu. Jina la Yesu linatosha kwa utoshelevu, na hili linakuwa na nguvu zaidi unapokuwa na mtazamo wa ufalme, na mtazamo wa ufalme ndio utakufanya uweze kuenda falme zote na kutumia jina hili, na litakuletea matokeo kwa viwango visivyo kawaida. Kwa hiyo naomba sana uelewe. Sasa watu wote wanaotumia chumvi, maji na vitu vingine, hivi vitu sio kwamba vinaleta matokeo. Shetani anataka kutoe kwenye mamlaka ya jina lililokusudiwa, kwa sababu anajua hili jina ndio linamharibu kabisa. Hivi vitu vingine havimpi shida. Kwa hiyo utaona unaweza ukamwaga maji kwa mapepo na ukasikia vitu vinatokea, yani mapepo yanapapalika hivi, yanakudanganya, mapepo yanacheza cheza hivi, unaona kama vile yanapata shida. Wakati mwingine unaweza kusikia yanalia mapepo yale, yanapiga makelele, yanasema unatuunguza, kwa sababu ya wewe ukaona unapata matokeo, lakini kumbe yanakudanganya. Mapepo ni pepo wachafu, ni shetani, ni hawa ni mashetani, na shetani ni muongo na baba huo. Mapepo yana uwezo wa kukudanganya kwa viwango ambavyo usipokuwa makini unaweza ukaingia kwenye mtego. Na ndio maana watu wengi sana utakuta wanatumia mikono namna hii, anatumia kupiga hivi, anafikiri labda mipepo wanamtii, kumbe mapepo yanaigiza kuonesha kana kwamba hivi vitu vinafanya kazi, lakini kumbe yanamdanganya. Lakini mapepo haya yapo ndani ya huyu mtu na hayatoki. Mamlaka ya jina la Yesu pekee ndiyo yenye nguvu ya kubomoa kila nguvu zote za yule mwovu. Hilo ndilo jambo la msingi sana. Ukiona unapata matokeo, mafuta, maji, yale mapepo yanakudanganya, na wakati mwingine yanalia ili kukudanganya, ili uonekane yametoka, na ukitoka pale ili pepo linatulia ili likudanganya, lakini lipo ndani, litaoperate kwa namna nyingine. Ndio maana watu mapepo huwa hayaishagi kwenye kwa manabii wao, kwa manabii kila siku mapepo huwa hayaishagi, kwa sababu ya hayaondoki, ila yana kuna mchezo unachezwa pale. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye mtego huo. Naomba la hiyo ufame kuwa na akili, nenda kwa ufunuo wa kimbingu, Roho Mtakatifu atakwambia vitu vizito sana. Sasa naomba nikupe miongozo muhimu. Hizi ni miongozo muhimu itake kusaidia unapotaka kuweza kutoa pepo au kuponya magonjwa kama raia ufame yote ule pale ulipo, ili usiweze kuwategemea wengine. Cha kwanza, kanuni namba moja, andika ya kwanza. Sasa lazima tufahamu kabisa kwamba kutoa pepo wachafu kuna mahusiano makubwa sana na mtazamo wa mamlaka ya kifalme ulionayo. Kama kwenye dini na madhehebu ulikuwa unatumia nguvu nyingi sana kutoa pepo, sasa ndani ya ufalme hutatumia nguvu, utatumia ile mamlaka iliyo ndani mwako. Mapepo yanaogopa ile mamlaka. Unapotamka ile mamlaka iliyonayo, hutatumia nguvu. Ile mamlaka inayotoka ndani mwako itakuwa na nguvu ya kuweza kuharibu kazi zote za giza. Kwa hiyo ndani ya ufalme utakuwa na wepesi sana kuliko vile ulivyokuwa kwenye dini. Kwenye dini ulikuwa unatumia nguvu, ulikuwa unatoka jasho masaa matano unatoa pepo au kumi, wakati kama vile unapunga pepo. Lakini ndani ya ufalme utatumia sekunde, yani utatumia mamlaka yako, itafanya kazi kwa viwango vya juu, kwa sababu pepo wachafu wanaangalia, je, huyu mtu ana mamlaka ya kifalme ndani mwake? Wao wanatujua. Je, wanajua huyu ana kingdom mentality? Kwa hiyo kama umejaa maarifa sahihi ya ufalme, pepo muda mfupi wanaondoka, kwa sababu ile mamlaka ya kimbingu itawashambulia na kutoka haraka sana, kwa sababu mamlaka ya kimbingu inashuka pale mtu anapoitamka akiwa na mtazamo wa ufalme ndani mwake. Hiyo principle namba moja. Lakini kanuni au principle namba mbili, lazima ufahamu kabisa kuna pepo wachafu wanaondoka kwa haraka, na wengine uweza hata kuchelewa kulingana na hii inasababishwa na muunganiko wa yule unayemuombea. Yani yule unayemuombea, muunganiko wake na mapepo una mahusiano ya kuchelewesha pepo kutoka au kuwahi, kwa sababu kuna watu wengine pia wana ujinga ndani mwao unapomtoa pepo. Kuna wengine wanapenda, unaweza kuona mtu akae na pepo. Mimi ilikwisha tokea nikiwa Morogoro, kuna mwalimu mmoja alishaye kunialika
kwenye nyumbani kwake kuna binti yake wa kazi alikuwa ana manguvu ya giza. Sasa wakati tumeenda nyumbani mwake, nyumbani kwake kule tukiwa Morogoro, na nyumbani kwake ilikuwa maeneo ya Kionda kule. Nilipofika pale katika ile nyumba, yule binti alikuwa nafikiri binti alikuwa asili yao anatokea Tanga. Nilipoingia yule binti akasema mniletee mtu gani, akaanza kupiga makelele, mniletee mtu gani. Akapiga makelele, alafu baadaye yule binti akavua nguo zote. Watu wengine walioko pale wakakimbia. Mimi nikageuza macho yangu pembeni nikamkamata nikakemea kwa jina la Yesu. Dakika tu pepo lile likatoka na yule binti akadondoka, na baadaye nikawaita wakaja akamfunga akatulia. Sasa siku haikuchukua muda pepo alitoka, lakini kitu ambacho kilichotokea ni kwamba baada mimi kuondoka, yule binti alikuja kumwambia binti mwenzake wa karibu, na yule binti mwenzake ndo akaja kumwambia yule mama ambaye aliniita, yule mwalimu ambaye ameniita kukemea kumtoa yule pepo. Akamwambia kwamba mimi sikutaka pepo huyu atoke kwa sababu huwa nalala naye usiku, nafanya naye mapenzi, sasa nasikia raha. Sasa nataka nikupe siri hapa, kuna watu wengine huwa hawapendi pepo watoke. Yaani hawapendi zile adha, wanaona shida, na wakati mwingine wakiambiwa mtu fulani aje kutoa pepo, wao wewe unaweza mzazi au mtu wa karibu ukalazimisha, lakini na akashindwa kukwambia ile siri kwamba yeye hataki, kumbe moyoni mwake akawa hataki. Sasa hile inasababisha pia kuchelewesha kwa pepo wao kutoka, kwa sababu wanapata uhalali kisheria kwa huyu mtu. Sasa huyu mtu kwa sababu anaona wakati mwingine haibu, kwa sababu kuna watu wengine wanataka pepo wabaki kwa sababu maalum, kwa sababu zao za msingi. Sasa mwingine anataka pia aone yale mandoto anayoona mapepo ya utambuzi, anapenda yale yao yanamuonyesha. Sasa kusema nataka yabaki, hawezi kusema, inakuwa siri yake. Sasa hao wanaolazimisha pembeni wanakuwa hawajui. Kwa hiyo mtu anapokemea pepo huyu, wakati mwingine anakuwa mapepo haya yanakuwa ni yanachelewa kutoka, kwa sababu huyu mtu hataki wale pepo watoke. Sasa unapokemea yale mapepo kwa sababu ya mamlaka, yanaweza yakatoka, lakini bado yakaendelea kubaki kwa sababu mtu hataki kusema ukweli. Kwa sababu kuna pepo wengine wanapenda mapepo yanalala nao, wengine wanapenda mapepo yanapowapa zile siri mbalimbali za mambo ya utambuzi. Wao wanapenda kile kitu. Kwa hiyo unakuwa, ndio maana lazima uwe na ufunuo mkubwa sana unapotaka kupeleka, unapotaka kumuombea mtu, lazima uwe na ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu lazima akwambie mambo ya msingi sana. Hilo ni muhimu. Kwa hiyo principle namba 2, lakini namba 3, uhuru wa mtu yeyote mwenye pepo wachafu unakuja tu baada ya kujizamisha katika kweli ya injili ya ufalme. Na ndio maana moja yapo ya tiba, kama huyu mtu ana ufahamu wake uko timamu, unapozidi kumfundisha, unaweza hata usikemee yule pepo, unazozidi kumfundisha akasoma vitabu akapata nafasi ya kujifunza elimu ya ufalme, wale pepo watapata shida na watachia ndani mwake automatically. Utashangaa automatically wale pepo wanaondoka bila hata kutumia ile nguvu ya kumshika au kukombea. Kwa hiyo huwa inatokea hivyo, na hiyo mimi nimekuwa nikitumia sana kwenye madarasa mengi ambayo nilikuwa nimeyaendesha. Mimi mtu akija na pepo wakati mwingi nilikuwa naendelea nafundisha, muda kadhaa utashangaa mtu fulani anasema vitu fulani viliondoka, wakati unafundisha nimsikia kabisa hewa imeondoka, imetoka, na ikijanudi tatizo fulani limeisha. Kwa hiyo vitu vinatokea unapofundisha, vitu huwa vinaondoka. Kwa mfano tangia nimeanza kufundisha sehemu ya kwanza ya utofauti ya dini na ufalme, mpaka saizi watu wengi nimepata shuhuda nyingi sana, watu wengi anasema nilikuwa nasikia pepo linanisumbua, nilikuwa nasikia hivi, vitu vile sasa hivi vimeondoka. Wengi sana baada ya kufuatilia mafundisho, kuna vitu vimeachia. Kuna wengine walikuwa na nuks, walikuwa na mikosi, walikuwa na vuru, yani mapepo yalishambulia nyumba zao, lakini vile vitu vikaachia moja kwa moja. Kwa hiyo ndivyo inavyofanya kazi, manake mamlaka ya serikali inapoingia kwa mfumo wa taarifa ndani mwako, huwa inabomoa na kuharibu kila vifungo vyote na kumweka mtu huru, kwa sababu kinachomweka mtu huru ni ile kweli. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Lakini kanuni namba 4, mtu ambaye pepo wametoka anahitaji sana mfululizo wa masomo ya mamlaka ya kifalme na kujifunza elimu ya ufalme, ili kuweza kumtengenezea uthabiti ndani mwake, ili pepo wale wasirudi. Kwa sababu pepo wachafu wanapotoka huwa mara nyingi wana landalanda, manake hawawezi kwenda sehemu mpya, lazima warudi walikotoka. Kwa hiyo wakirudi, wakikuta mtu huyo hana msingi wa mamlaka ya kifalme, pepo hawa wanakuja, anaamua kuchukua na wengine wabaya zaidi, na mtu huyo akija hali yake inakuwa mbaya. Na ndio maana ni muhimu kumjengea msingi wa neno la ufalme likajaa ndani ya mtu, na likijaa pepo hawa wakija wanakuta ile ndani mwake kuna moto, kuna mamlaka kubwa, pepo hawa harudi tena, mtu huyu anakuwa amebaki amefunguliwa. Lakini kanuni ya 5 pia kuna lazima tufahamu kabisa kuna magonjwa au dhaifu
unaweza kuondoka muda huo huo, na pia kuna udhaifu unaweza kuondoka kwa muda mrefu. Unajua kuna katika uzoefu unaweza udhaifu ni kitu ambacho mtu labda inawezekana kuwa na kidonda. Kuna mtu mmoja nakumbuka nilikutana naye, alikuwa na kidonda kiponi. Huyu bwana alikuwa ni mganga wa kienyeji, na baadaye alinielewa wakati na ubili ya bali njema ya ufalme. Sasa baada ya kuwa karibu na mimi alikuwa na kidonda, kile kidonda kilikuwa kiponi. Mimi nilichofanya nikakemea ile mamlaka ya nguvu za giza. Ilichukua muda wa mwezi mmoja kile kidonda kikakauka na kikapona kabisa. Unaweza kuona kitu kama hiki kwa sababu ile mamlaka ya mapepo ile imeondoka. Umeona? Lakini kuna watu wengi niliwahi wengi sana magonjwa yalitoka muda huo. Kwa mfano kuna mama mmoja alikuwa amebleed mfululizo maisha yake amebleed, lakini alipokutana na mimi nilijaribu kuweza nikakemea kwa sababu yeye alikuwa nyoka anatembea ndani mwake. Nilikemea tu yule nyoka kaacha na kubidi kukaacha muda ule ule kikakoma moja kwa moja. Na nimekutana na watu wengi zaidi kwa sasa. Sisi raia ufalme huwa hatutangazi vitu kama hivi kwa sababu sisi si washamba wa utendakaji wa serikali, bali sisi tunaelewa baba yetu anatenda kazi na hivi vitu kwetu ni vidogo, ni kitu cha kawaida sana. Na ndio maana sisi msingi wetu ni kuhubiri habari njema ya ufalme. Ndio maana kuna mtu mmoja akaniuliza, Dr. Gunewe, sasa wewe mbona tunaona unafundisha tu miujiza kwako ifanyiki? Sisi miujiza kwetu tunafufua mpaka wafu, lakini sisi hatutangazi kwa sababu Bwana Yesu huwezi kuona maeneo yote ambayo Bwana Yesu aliponya watu, aliwaambia msiseme, kwa sababu ili kuwafanya watu wasitoke kwenye focus, kwa sababu kinachotibu ni serikali ya ufahamu, ni habari njema ya ufahamu. Ukianza kufocus kwenye kutoa mapepo na kutibu watu watajaa. Sasa utashinda focus ya kuwapa ile habari za ufahamu. Hawajui kabisa kwamba uponyaji na nguvu iko baada ya mtu kuisikia ile habari ya ufahamu, vile vitu vinaachia vyenyewe. Ndio maana wakati mwingine popote pale ulipo unaweza hata usiombewe na mtu, wewe ukakaa tu ukajifunza habari za ufahamu, ukasoma katiba ya ufahamu na ukawa na mtazamo wa ufahamu. Achana na dini na madhehebu, wewe jifunze habari za ufahamu, jitambue kama wewe ni mtu mwenye mamlaka, unatawala dunia. Wewe Bwana Yesu alikufa msalabani kurejesha ufahamu, na unajifunza zile kali kanuni za ufalme, unatembea na kanuni za ufalme, utaona kabisa vitu vyote, utaona kuna nguvu zinaachia kwenye maisha yako. Kuna vitu vina udhaifu, kuna magonjwa yanaweza kutoka wakati huo, lakini yanaweza kuchukua hata mwaka. Kwa hiyo wewe kikubwa koma na elimu ya ufalme, vitu hivi vitaachia. Na ndio maana raia wa ufalme, mnapotembea popote, unapokemea kitu fulani au ugonjwa, usiamini ule ugonjwa umetoka, endelea kumfundisha ule ugonjwa utayeuka. Usisubiri mpaka uone pale pale, hapana. Unaweza kutumia hata miezi, mwaka, wewe endelea kumfundisha huyu mtu, wewe endelea kuamini kufundisha, utaona vile vitu vinakatika moja kwa moja. Miaka 2007 kitu kama 2007 nilishambuliwa baada ya kuwa nahubiri sana habari njema ya ufalme. So nilikaanza kusikia of course kipindi hicho nilikuwa na mtazamo wa kidini. Nilikuwa na tatizo la kwenye kifua kikuwa kama kuna jeep. Wakaniambia sasa nenda hospitali ukafanyiwe x-ray. Mimi nilikataa, nilijua kabisa hii ni so niliamua kutembea nao, nitambia tatizo nikapuza. Nilipoanza kukaa baadaye nilipofunuliwa habari njema ya ufalme, kile kitu kiliondoka chenyewe, mpaka leo sina lile tatizo. Sijui liliondoka lini. Kwa hiyo huwa vitu vinaondoka vyenyewe automatically. Kuna vitu huwa vinapotea tu vyenyewe. Unapozidi kujifunza vitu vinapotea vyenyewe. Hiyo ni muhimu sana, na raia wa ufalme lazima waelewe. Ndio maana hatutaki kufocus kwenye ugonjwa, focus kwenye habari ya ufalme, vile vitu siku sio dhani vitaondoka vyenyewe. Sasa kuna kanuni nyingine ya sita. Yapo pia mambo yanatotokea ili kutunyenyekesha. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kuna mambo yanaweza kuachiliwa kwetu ili kutunyenyekesha. Kwa mfano, mtu unaweza kupata ghafla tatizo, wewe mwenyewe binafsi unaweza kukuta mguu wako labda umeparalyze, au unaweza kukuta labda wewe unayewaombea watu kwa muda mrefu, unakuta labda mtoto wako akapata tatizo labda la kudondoka au kuzimia, au ukakuta linatokea janga lolote kwenye maisha yenu. Sasa kuna matatizo huwa yanaachiliwa kwetu, sio kwa sababu nyingine. Inaweza kuwa sio sisi la ya ufame tu peketu, lakini kuna watu wote, yote inaweza kumtokea. Na haya huwa yanatokea kwa ajili ya kuweza kutunyenyekesha. Kuna kipindi huwa kwa usalama wetu baba anazuia kile kiburi. Ili kuzuia kile kiburi huwa kuna tatizo linaachiwa ndani mwetu. Hili tatizo linakuwa kama mwiba la kutufanya tuweze kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo mtu anaweza akapata ghafla tatizo fulani, aidha la kuzimia, kizunguzungu. Utakuta mtu labda unakemea, umepima uswalini magonjwa uoni. Unaweza kuona umepima kila kona uoni.
au unakuta wewe ulilaia ufame kabisa, unaweza ukashangaa jambo linakutokea, una bleed mfulizo, labda kama ni mwanamke au mwanamume, unaweza kuna tatizo linakutokea ambalo mwenyewe mpaka unalishangaa, mbona linakuja hili. Sasa mara nyingi haya mambo huwa ukiomba sana huwa hayaondoki, na hata ukiombewa na mtu mwingine huwa hayatoki, yanachumia muda sana. Na kila ukienda hospitali unakuta upati majibu, kwa hiyo unakuta wakati mwingine hayana majibu. Sasa nikupe siri, mambo haya huwa yanaruhusiwa na serikali ya mbinguni ili kutunyenyekesha. Wakati mwingine kuna wakati tunaanza kuwa kiburi kimepanda, au tumekuwa watukutu, au tumekuwa na dharau. Kuna kipindi kuna vitu fulani tukiambiwa na watu tunakuwa tuwasikilizi. Sasa ili kutunyenyekesha babu huwa anaachia vitu kama hivi, na huwa vinatusumbua. Na ukikutokea kitu kama hiki dalili hizi, kumbuka kunyenyekea. Tiba yake ni unyenyekevu. Huwa hivyo vitu vinatokea, mimi vimenitokea kwenye maisha yangu kitu kama mara pili, mara mbili hivi. Ya, kwa hiyo ninachofanya kipindi fulani utakuta naanza kunyenyekea sana na shuka mbele za baba. Kuna wakati mwingine unaweza kupewa ufunuo kwa viwango vya juu sana. Ule ufunuo baba anajua kabisa huu unaweza kuhatarisha huyu akajiona superstar. Kwa hiyo utakuta baadaye baba anaamua kuachia kitu fulani ili kikunyenyekeshe. Hicho utahangaika nacho. Sasa ni lazima, na unaweza ukazungumza na baba, nini tatizo lini nini. Sasa vitu hivi kitokea kitu kikubwa zaidi sana, usikurupuke tu kikubwa zaidi, wewe ongea na baba, muulize baba, je, hili limekuja ili uninyenyekeshe, limeletwa na nani? Kama lile jambo lote likiletwa na majeshi ya giza, huwa hali muda mfupi lazima liondoke. Yani kitu kikiletwa kwa mpango wa shetani kwa jina la Yesu na kwa mamlaka, huwa kinaondoka muda huo. Lakini kitu kikiletwa kikiruhusiwa na baba, huwa mara nyingi huwa hakitoki kwa wakati huo, kinaweza kuchukua muda. Sasa vitu kama hivi ni wakati wote lazima kunyenyekea, unashuka mbele za baba, unaomba msamaha, baba kuna sehemu nimekosea, au kuna kitu kimetokea chochote, au kuna jambo lote unanyenyekea, au watoto wangu, familia yangu, unanyenyekeza familia yote, unawafundisha watoto kunyenyekea, unafundisha mke wako kunyenyekea. Unaanza kutoka kwa muda fulani, na huku unamwambia baba, naomba unipe ufunuo, je, hili jambo limekuja kwa ajili ya gani ili niweze kuwajibika. Kwa hiyo unavyozidi kuuliza, baba atakufunulia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea kwa sababu tu labda unapimwa, unanyenyekeshwa kwa sababu umepanda kiburi. Kuna watu wanakuwa na, mara nyingi wanakuwa na viburi, kwa hiyo vinatokea kitu kama hiko ili wasi. Wengine wanakuwa na viburi, wengine hawana kiburi, lakini huwa labda kinakuja kumletea kiburi baadaye, ndio maana huwa anaamua kunyenyekeshwa. Vitu hivi vinatokea pia. Utakuta mtu ambaye kwa muda mrefu amefanya miujiza mingi, yeye mwenyewe kuna tatizo linamsumbua, anashindwa hata kulitibu lile tatizo. Huwa inatokea sana. Unaona? Kuna watu wengine pia huwa wanakaidia kumdhihaki baba wa mbinguni au kuwadhihaki, kutukana watu, unaona. Kwa hiyo utakuta vitu hivi vinawaachiliwa ili kuwafanya kuwa wanyenyekevu. Mara nyingi sana watu wengi wanapokuwa wanafanya miujiza huwa wanakuwa wana viburi sana. Kwa hiyo kuna mambo yanaweza kuachiliwa. Mwingine unaweza kuta, kuna mwingine hata mtoto wake anakufa au chochote kile. Chochote kinaweza kutokea, yani cha ajabu ajabu cha kumdhalilisha. Lakini hivi vinaachiwa kwa ajili ya kutufanya kuwa wanyenyekevu. Paulo alikwisha mtokea hii. Ndio maana alisema katika ile Wakorintho wa 2:12-9, anasema ili kunidhibiti nisijivune kwa sababu ya ufunuo huu mkuu, nilipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe wa shetani ili anitese. Kwa habari ya jambo hili nilimsii Bwana mara tatu aniondolee mwiba huu, lakini aliniambia, neema yangu inakutosha, kwa kuwa uweza wangu ukamilika katika udhaifu. Kwa hiyo nitajisifia kwa furaha zaidi kuhusu udhaifu wangu, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Hili ndio sababu kwa ajili ya Kristo nafurahia udhaifu, katika kutukanwa, katika taabu, katika mateso na katika shida, kwa maana ninapokuwa dhaifu, hapa ndipo ninapokuwa na nguvu. Unaweza kuona Paulo pia alimtokea ili alipewa ufunuo mkubwa ili asiweze kujivuna, aliwekewa mwiba, aliruhusiwa mjumbe wa shetani ampige ili kwake iwe aibu, lakini ili mfanye kuwa mtulivu, kuwa mnyenyekevu. Kwa kuna vitu huwa vinaachiliwa kabisa ili kutufanya kuwa wanyenyekevu. Inatutokea mara nyingi sana, na inapotokea hali kama hiyo, basi ni wakati mzuri wa kuanza kujitrain. Sasa kuna kipindi huwa tunajisahau, tunajiachia. Vitu vikianza kuwa vizuri, ukianza kuwa na mafanikio, biashara, kampuni zikienda, labda unaona kuna kitu kila kitu kiko sawa, huwa wakati mwingine ujali hata kuweza kupeleka petition, ujali kunyenyekea, ujali kusoma neno la Yahweh Elohim, ujali kuweza kutoa kodi, kutoa sehemu ya 10, ujali hivi. Kwa hiyo kuna vitu vinaachiliwa ili kukufanya kuwa mnyenyekevu. Na ule unyenyekevu ndio utakaokusaidia baadaye vitu hivyo kuja kuachiliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana, kuna mambo mengine yanaachiliwa kwa sababu ya kiburi au kuweza kutufanya tusiweze kujiinua. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa, sio kila jambo linakuja kutoka na shetani. Kwa hiyo hiyo ni principle ya sita kuielewa. Lakini jambo la saba, kanuni ya saba kuelewa,
kuna baadhi ya matatizo yanatokana na laana baada ya kuwafanyia wengine mabaya. Ni lazima sasa katika hii laana, baada ya kuwafanyia mabaya, labda tumewasema vibaya au tumewadharau, au mtu anakuja anaomba msaada, wewe unamchukulia unamdharau, huwa na sisi kuna jambo linaweza kutupata. Sasa tiba hili jambo sio tu kwa kuombewa, lazima ushuke kunyenyekea kuomba msamaha kwanza kama mtu yuko karibu. Kama umepata ufunuo ni jambo lile lilo limechangia, labda ulimdharau mtu au ulionyesha dharau watu, ingia kwanza kuomba msamaha wale watu na kunyenyekea, alafu unaingia mbele za Baba unamwambia Baba pia ninanyenyekea mbele zako naomba msamaha. Unajishusha unaomba msamaha kwa Baba kila siku, utaona kile kitu kinakaa sana. Baba atakapoprove umeshuka na umejifunza, na basi Baba ataliondoa hilo jambo, na wakati mwingine atakuletea watu wa design ile tena ili akuone je kweli bado una kiburi. Na ukianza kuwaheshimu watu na ukawapenda watu na ukahudumia, utaona kabisa Baba anaanza sana liondoa ile tatizo. Kuna wakati mwingine tunapokuwa na mali, tunapokuwa na maisha makubwa, tumepanda kiuchumi, tuna maarifa makubwa, tuna elimu, huwa viburi vinapanda. Mara nyingi matatizo huwa yanatupata ili tuweze kuwa wanyenyekevu. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Kuna watu wengine mpaka leo hawajakuwa kuwa na utajiri. Yaani kila si wasomi wana akili, yaani wana uwezo lakini anajishangaa, mbona mimi maisha yangu hayapandi? Yaani hapati connection. Ujue kabisa kwamba kuna kiburi kinakusumbua. Ndio maana ni lazima ajifunze kushuka, utaona vitu vikienda juu. Kwa sababu kwanza uweze kujilinganisha ukasema mbona mimi nina elimu na kila kitu alafu sifanikiwi. Mafanikio haya msingi wake sio elimu wala sio maarifa, ulio na msingi wa mafanikio ni nguvu itokayo kwa Baba yetu. Yeye ndio atupae nguvu ya kupata utajiri. Unaweza kukuta mtu ana darasa la saba, mwingine ajaenda hata shule, lakini unaona akawa tajiri kwa sababu watu hao mara nyingi wanakuwa ni wanyenyekevu sana. Kwa hiyo lazima tujifunze. Unyenyekevu ni mtaji mkubwa sana kwenye maisha. Kwa hiyo usikurupuke kumwambia mtu. Kuna mtu mwingine inawezekana ametafuta majanga yeye mwenyewe na nguvu ya kimbingu inamwadabisha. Kwa hata ukiombea uwezi mtu huyo akapona. Kwa ni lazima upate ufunuo na huyo apate ufunuo kwa muda ili mjue nini cha kufanya. Lakini pia principle ya nane, kuna baadhi ya udhaifu katika mwili, matatizo fulani huwa yanaondoka kwa kufunga na kupeleka petition. Kuna matatizo mengine yanaweza kuondoka kwa kutip kwa sababu ya kufunga tu na kuomba. Nilishakutokea kuna binti mmoja alikuwa amesambaratishwa na mapepo muda mrefu, na baada kusambaratishwa muda mrefu, wakati nataka kabla sijamuombea, nilipata ufunuo kwa Roho Mtakatifu, mwambie binti huyu aingie kwenye kufunga na kuomba. Na kweli sio binti, lakini nilipata pia ufunuo. Kuna wengi nilipataga ufunuo kama watu wawili watatu, wengi karibu wengi. Sasa nakupa mfano wewe binti, nilipomwambia aingie kufunga na kuomba, na kweli alikuwa mwaminifu, alifunga kavu siku tatu, na kweli alipotoka pale ile tatizo la pepo likakata na ikurudia tena mpaka leo. Lakini pia wako wengi ambao pia nawaambiaga hivyo, na kweli utakuta naingia nao tunafunga na kuomba, na kweli ile tatizo linaisha. Kwa kuna mengine yanaisha tu kwa kufunga na kuomba, sio kwa kukemea. Sasa vitu hivi vinahitaji ufunuo, ndio maana tusikurupuke. Sisi la ya ufame tunahitaji sana ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu, ili atusaidie kuona nini kitu, kwa sababu uwezi kutatua tatizo bila kupata ufunuo wa kimbingu. Kwa sababu uwezi kujua ile tatizo limekuja kwa njia gani. Je, ni mapepo ameleta kumuonea, au ni Baba ameliruhusu kwa sababu fulani, au amefanya majanga? Kwa utatuzi wake unategemea na mwitikio wake, namna atakavyoweza kufanya. La sivyo utakemea, utaombea, huyu mtu atafunguka. Ndio maana vitu hivi vinahitaji ufunuo. Sisi la hiyo ufahamu hatupasi kuwa wajinga, ni lazima twende kwa ufunuo na twende ili tuweze kupata matokeo makubwa sana. Sasa utakuta kuna mtu mmoja anaweza kujita nabii akaanza kutangaza miujiza kwenye television. Nataka nikwambie watu wengi wanaoenda kwenye watu mamilioni wanaenda kwa manabii, wanaweza kupona, ni wanaweza kufunguliwa, wanaweza kupata uponyaji au unafuu ni watu kumi. Waliobaki wengi wanabaki na matatizo, ila kwa sababu wao wananadi, wale wa kumi waliofanyiwa wananadi kwa makelele, wanazungumza, wanatoa shuhuda. Ndio maana watu wengi wanaenda, wanafikiri labda kuna uponyaji unafanyika, mtu anafanya miujiza, kumbe sio kweli. Ila ni kwa sababu na vitu vingine havifanyiki kwa sababu yake, ila ni mfumo wa kaida wa kimbingu wa kutatua matatizo. Mtu anapata kazi kwa sababu tu ya mifumo tu ya kidunia, kwamba kila hata mtu asiye na mahusiano na msee wa mbinguni atapata tu kazi. Ni vitu vya kidunia. Baba yetu ananyeshia mvua wema na wabaya. Kwa hiyo sasa watu wengi wanafikiri labda ni kitu fulani, lakini kumbe ni mfumo tu wa maisha, huwa una kaida ya kumliwadi mtu vitu fulani fulani. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya udhaifu katika mwili huwa mara nyingi unatokana na mtu anaweza kumwambia mtu afunge na kuomba na vikaisha. Lakini principle ya tisa,
Kuna baadhi ya udhaifu mtu anapoanza kutoa sehemu ya kumi na matoleo mengine, matatizo huwa yanaisha. Na matatizo mengi ambayo nimeyatatua mimi, sikuwahi kuombea watu. Nipoona mtu anatezo fani tu, Roho Mtakatifu aliniambia kabisa kwamba mwambie huyu ajifunze kutoa sehemu ya kumi. Na kweli mtu huyo alipotoa sehemu ya kumi, vitu vikaachia instantly. Kwa sababu gani? Ukisoma Malaki 10, Malaki 3:10 hadi 12, unaweza kuona kuna yule alaye anaitwa Baokel Kebrania. Baokel ni nguvu za giza zinazomshambulia mtu yote ambaye hastoi sehemu ya kumi au haleti kodi ya ufalme kwenye ufalme wa baba yetu. Sasa huyu mtu huwa yale nguvu za kipepo zinaachiwa kuanza kushambulia uchumi wake, biashara zake, magonjwa, ili aende kwenye maustari, ahangaike kupoteza hela, ili yule alaye aendelee kula, kwa sababu yule ana operate chini ya laana. Sasa wengi wana duniani wanaoharibikiwa wengi sana ni kwa sababu hawatoi sehemu ya kumi. Na asilimia kubwa wengi sana niliowaambia mimi anzeni kutoa sehemu ya kumi, na wengi alipoanza kutoa tu pale pale vitu akaanza kupata kazi, akaanza kila kitu. Unaona? Hii sehemu tunaposema sehemu ya kumi sio pesa ambayo unamwambia mtu 500,000, hapana. Sehemu ya kumi kwa maana kwamba ni ile pato lake. Na mostly mimi nimekuwa niki, kwa mfano wengi waliokuwa wamepata shida ya uchumi, wengi sana nimekuwa mimi, kwa mfano mtu ana shida ya uchumi, naamua tunamwambia basi na kutumia pesa, nilikuwa na natumiaga mipesa labda kwa sababu naona huyu mtu hana kipato kwa wakati ule, so ninaoga naamwaga mimi labda natumiaga pesa, labda mtu anaweza kumtumia 50,000, 10,000, namwambia sasa katika 10,000 naomba toa sehemu ya 10 itume kwa mwalimu yoyote ambaye unafikiri labda mwalimu wako ufalme. Anasema daktari mimi nataka uwe wewe, basi namwambia itume kwangu. Kama nikimtumia shilingi 10,000, naambia sasa anza kutoa sehemu ya 10, anatoa ile shilingi 1,000. Akitoa ile sehemu ya 10 1,000 nilomtumia, yani akitoka pale huwa ndio michongo inaanzia pale, dizi zinafunguka. Kwa hiyo kwa sababu kilichozuia ni kwamba yule alaye anashindwa kukemea, afu mbingu zimefunga, wengi wanafunguka na wanafungula. Na asilimia kubwa wengi ambao wamefunguliwa sana ni kwa sababu ya utoaji wa sehemu ya kumi. Kwa hili pia huwa lazima mnapoenda kuombea watu, lazima muelewe, pia lazima mtembee kwa ufunuo. Si kwamba kila jambo litatatuliwa kwa jambo moja, lakini lazima ucheze na funuo zote, na uhakishe mtu yuko halali kisheria na serikali, ili uweze kutenda kazi pamoja naye, kwa sababu serikali inatenda kazi kwa mtu ambaye ametembea na sheria za ufalme. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Lakini kanuni ya kumi, lazima fahamu kabisa kwamba kuna baadhi ya udhaifu kamwe hauwezi kuondoka ili kutufanya tuwe salama. Kwa hiyo kuna udhaifu huwa umeruhusiwa. Kuna wengine udhaifu unaweza kustoki, unaweza kukemea miaka nenda rudi, akazunguka dunia nzima kuombea na udhaifu usitoke. Na atakachofanya udhaifu uweze kutoka. Sasa ujiulize kwa nini udhaifu utoke. Huu udhaifu kimsingi huu haumsumbui mtu, hauna madhara, ila yeye mwenyewe tu, kwa sababu akili yake imelenga tu pale. Lakini kuna kipindi lazima kuondoa attention kwenye udhaifu na kufocus na maisha ya kila siku. Ni sasa na mtu ambaye amejua miguu yake imekatika, akaamua kutembelea baskeli. Mtu huyo afocus na miguu yake katika, na focus na maisha, na utakuta mtu ni mlemavu na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameondoa focus ya kuwaza bali ya ule udhaifu. Sasa kuna wengine udhaifu uondoke kwa sababu ndio usalama wao. Kuna mwingine akiondolewa jambo, manake mtu huyu ndio ameharibikiwa kabisa. Baba huwa anaruhusu vitu kama hivi. Na mtu huyu atakuwa nacho maisha yake yote. Paulo aliomba mwiba uondolewe, na baba akuruhusu mwiba uondoke. Kwa sababu akasema uweza wangu unatimilika kwenye udhaifu. Manake anajua huyu mtu anapokuwa dhaifu ndio atakuwa nguvu yangu, ndio ataita nguvu yangu kutenda kazi, na nitafanya naye kazi kwa viwango vya juu. Kwa kuna watu wako hivyo. Sasa kwa staili hiyo watu kama hao utakuta udhaifu la uwezo kuondoka hata uombe. Kwa ni lazima pia tuwafundishe watu kitu kama ikilo, so una kila kitu ni tatizo. Kitu chochote kile ambacho kinachotoka kwa shetani, ukikemea kwa jina la Yesu na ukakishirikia kwa mamlaka sahihi ya kimbingu, lazima kiondoke. Sasa kuna vitu vingine vinagoma kwa staili kama hii, kuna vingine vitachukua muda kwa ajili ya kunyenyekesha vitaondoka, kuna vingine vinaweza visiondoke kabisa. Lakini utakuta kitu kile hakikuathiri. Yaani utakuta hakikuathiri hata kidogo. Hiyo yani utakuta unafanya shughuli zako lakini hakuathiri. Ni wewe tukuondoa ile divided attention, ufocus kwenye maisha, na kile kitu kakipuza, utaona kabisa kwamba kile kitu hakikupi shida na utaendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwenye miili yetu tunaweza kuwa na vitu vingi vimejiongeza bila hata siku jua, lakini utakuta tunasonga mbele. Nafikiri watu wengi wanafahamu kitu kama hiko. Unaweza kuona kwa mfano kama mimi kwenye kidole changu kuna kidude kimeota hapa, wala kinipi shida mimi, kwanza naona maisha yangu akaitangeni mezaliwa kipo hivyo hivyo. Sasa it's not a problem. Kwa hiyo
Ndio ndio inavyokuwa. Kwa kuna vitu vingine tunahitaji kuelewa principle za namna hiyo. Lakini jambo kubwa na la msingi, tatizo lolote linapotokea aidha kwako au kwa mtu yote ambaye unataka kumwombea, lazima ujizoeze kuongea na Mfalme Roho Mtakatifu. Pata ufunuo kwanza, usikurupuke. Yani hata kama ni jambo la papo kwa papo, hata kama ni pepo imetokea imelipuka papo, unapokemea unakemea huku unapata ufunuo nini cha kufanya, kwa sababu kuna vitu vingine vinahitaji vya kiufunuo. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo hakikisha unapata maelekezo. Mbingu ndio ina uwezo wa kutatua matatizo yote duniani na inaelewa siri zote za matatizo. Kwa hiyo ukishirikiana na mbingu kupitia Mfalme Roho Mtakatifu, utakuwa uko smart na utafanya vitu vyote bila kukosea. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo naomba sana tuelewe. Lakini kanuni ya 12, matatizo mengi huwa yanaisha pia kwa kuwa na mtu na muendelezo wa kujifunza tu elimu ya ufalme. Kwa hiyo unaweza kuwa unajifunza, kuna mtu mwingine unaweza kuwa unamfundisha kila siku elimu ya ufalme afu vitu fulani vikaachia. Lakini 13, unapokutana pia na mtu mwenye pepo mara moja, kwa mamlaka kuu ya ufalme, una lazima ujivuzoeze kuamuru kwa jina la Yesu pepo kutoka. Yaani ukikutana na pepo, tumia mamlaka jina la Yesu, pepo hataki kukaa kwenye mwili, ni kosa kisheria. Sasa vitu vingine utakavyokutana navyo utapata ufunuo, lakini amuru pepo ile kutoka ili mtu huyo awe huru. Lakini huyu mtu huyo awe huru. Lakini kanuni ya 14 nyingine, kuna baadhi ya pepo wachafu huwa wanapima imani yako. Kuna pepo mwingine ukikemea kwa jina la Yesu anaanza kukuambia mimi sitoki. Umeona? Kwa hiyo pale unachotakiwa kujua ni kwamba hapo pepo sio kwamba hatoke anakubishia, ila anajaribu kupima uwezo wako. Kuna pepo wengine anapima uwezo wako. Unaweza kuona kwa mfano, kuna siku moja miaka nyuma kama miaka kumi iliyopita, nilikuwa kwenye kijiji fulani Morogoro, nilikemea pepo kwa mtu mmoja. Nikasema, nikamwambia, nikakemea kwa jina la Yesu na kuamuru toka. Yule pepo akasema, wewe huwezi kupambana na kisimba. Akasema, huwezi kupambana, mimi ni pepo kisimba. Pale pale nikapata ufunuo, nikamwambia na mimi nakujia kwa jina la simba wa kabila ya Yuda, Yesu Kristo mwana Yesu, Yahweh Elohim aliye hai. Pale pale yule mtu alilipuka, pepo likakimbia. Unaweza kuona ni ufunuo. Kwa hiyo na kuna pepo mwingine tena, nakumbuka tulikuwa miaka nyuma wakati nimeachia watu fulani waweze kufanya huduma ya kukemea, pepo mmoja akamwambia kijana mmoja, akamwambia wewe huwezi kunitoa, kwanza una dhambi. Yule kijana akanyongonyea, akaona aibu. Baadaye nikamuita pepo, nikamfundisha, nikamwambia usikubali uongo kama huu. Mapepo huwa yana kaida ya kutudanganya ili kututia aibu, ili tuone aibu. Sasa pale pale pepo anapokuambia mimi huwezi kutoka kwangu kwa sababu una dhambi, mwambie kabisa kwamba aliyezaliwa na Yahweh Elohim, imeandikwa aliyezaliwa na Yahweh Elohim atendi dhambi. Alafu istoshe kwamba kazi ya msalaba imetulejeshea yani haki, sisi ni wenye haki, kwa hiyo mimi sina dhambi katika jina la Yesu, na wala siwezi kutenda dhambi. Wewe ni mwongo na baba huo, ninakuamuru kwa jina sitoka. Unashangalia pepo linatoka, kwa sababu linajua uwezo wako wa neno ulionao na mamlaka ulionao na ufahamu wako. Kwa hiyo utakuta mwingine anatoka nduki, na mwingine anaweza kutaka kudhalilisha. Sio pepo linajua, anaweza kudhalilisha kwamba wewe unanitoaje wakati umelala na umefanya zinaa jana. Huyu mtu hajafanya zinaa, lakini linataka kumdhalilisha. Kwa hiyo usiogope, wewe tumia mamlaka yako, mwambie tumie mamlaka yako tu, wala usitumie mamlaka yako, kwa sababu kimsingi ni kwamba kufanya zinaa na yeye pepo kutoka kwa jina la Yesu ni vitu tofauti. Zinaa umeifanya, lakini pepo anapaswa kutoka kwa jina la Yesu, kwa sababu zinaa na mtu kufanya zinaa kimsingi na pepo kutoka hakuna mahusiano kabisa, kwa sababu pepo anataka kutoka kwa jina la Yesu, haitegemei zinaa ya mtu akutokwa na zinaa. Hii ni mamlaka. Sasa sisemi kama ninalalisha watu kufanya zinaa, hapana, ila najaribu kuwasaidia watu wale ambao wanaweza wakaonewa na shetani kwa ajili ya kuambia maneno ya kuwadhalilisha ili kuwadanganyisha ili watu aone aibu ili asitishe kukemea. Lazima upate ufunuo, na wakati mwingine unaweza kutumia tu mamlaka ya neno lile ambalo lipo. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini pia unaweza pia wakati unataka kukemea unaweza kutumia historia ili pepo ajue kabisa wewe unajielewa kiasi gani. Na mostly mara nyingi unaweza ukasema kabisa kwamba katika mamlaka ya jina la Yesu ambaye alilipa gharama miaka 2000 iliyopita ili kuturejeshia sisi watoto wa Yahweh Elohim mamlaka ya kuitawala dunia, ambaye akatupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule mwovu, na tuna mamlaka yote dhidi ya kila nguvu za yule mwovu kwa jina. Ukianza kuongea kwanza kwa introduction, hiyo pepo anajua huyu mwamba mwingine hafai huyu,
anakimbia kwa sababu tayari anajua kabisa mwamba anaelewa kumbe karejeshwa mamlaka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine introduction yako ya mamlaka na historia kiufamu, yani mbwembwe tu zile za kuongea kuonyesha kwamba uko thabiti katika mamlaka na unajua nini unafanya. Kwa mapepo wewe naogopa sana. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo ni lazima tuelewe mamlaka tulionayo. Kwa hiyo ni muhimu sana raia ufahamu kuelewa. Lakini kanuni ya mwisho ya 16, maisha ya unyenyekevu yana uwezo wa kukufanya kuwa uwe salama sana katika kufanya kufanya mamlaka yako iwe na nguvu dhidi ya kila eneo. Ndio maana tujifunze sana kuwa wanyenyekevu. Tunajifunza sana kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu kila wakati mwambie baba nifundishe kuwa mnyenyekevu. Baba ninyenyekeze. Baba nifundishe. Iwe ndio sehemu ya maisha yako. Hiko ni kitu ambacho mimi nimekuwa nikizungumza na baba. Baba tafadhali namwambia nikumbushe kunyenyekea. Nisidhalau watu. Nisiwe na ni hiyo kitu nimekuwa nikimwambia baba kila wakati. Sasa na usipuze pia usipuze unabii. Mtu anapokuambia jambo usijione kama wewe ndio superstar unajua zaidi. Hebu msikilize lakini pima kile kitu kama ni unabii umetoka kwa mbinguni. Usipuze kila jambo. Ni muhimu sana la hiyo ufahamu kuelewa. Katiba imetuambia tusipuze unabii. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia kuna jambo hili, hebu usipuze. Confirm kwa mfalme Roho Mtakatifu. Lakini kwa hiyo tusiwadharau watu hata kama wako chini yetu, hata kama mtoto amekwambia usidharau. Ebu jifunze kuweza kuelewa. Mimi most of the time watoto wangu wanafahamu wakiongea jambo huwa nakana wasikiliza. Na kuna mtoto wangu mmoja nilimkosea siku moja akaniambia baba hapa umenikosea, nikamwambia basi nisamee, nikashuka nikapiga magoti nikamwambia nisamee mwanangu, akasema baba nimekusamea. Unaona lazima tujifunze kuwa wanyenyekevu wakati wote. Tusiwe wababe. Mke wako anakuambia hivi msikilize, mume wako msikilize, kuna rafiki, watoto wanaweza kumwambia baba usiende kuna hiki hivi, msikilize. Yani jifunze kusikiliza watu kwa sababu baba mbinguni huwa pia anatumia watu, kwa sababu labda inawezekana umekuwa na kiburi kiasi kwamba huwezi kusikia sasa akikwambia, ibidi atumie watu. Kwa hiyo ni nzuri sana kuwa wanyenyekevu kila wakati. Baba unalipi la kuniambia? Baba unalipi la kuniambia leo? Unalipi la kuniambia? Hiyo ni muhimu sana. Kuna mtu mmoja nilishaye kumwambia siku moja, ni mfanya biashara ambaye amefanikiwa sana, ana makampuni mengi. Nikamwambia siku moja, nikamfundisha habari za ufahamu, akaambia daktari nimekuelewa. Nikamwambia lakini jifunze ili uendelee kuwa na stamina na upande juu zaidi sana, hebu jifunze kuweza kupata faida ya kampuni zake, utoe kodi kwa mwalimu yote yule ambaye umeweza kumteua. Umeona? Akaniambia mimi mwalimu wangu yeye, sababu basi ukipata nafasi ku calculate uwezo kutoa kodi. Ni muhimu. Sio nakwambia utoe ili unipe kwa sababu nina njaa, mimi sina njaa. Nikamwambia ila nataka kwa ajili ya ku safeguard kwa ajili ya uchumi wako wa mbeleni. Yule mtu akajiona kwa sababu amefanikiwa kabla hata hajajua ufahamu, akaona labda yuko okay, akapoza. Nataka nikwambie zile biashara zake zilikuja kufa. Yule mtu alikuwa anatafuta mpaka shilingi 10,000. Na aelewi principle ye katika Luka 12:48. Lakini yeyote ambaye hakujua lakini akafanya yale yastahilio kupigwa, atapigwa kidogo. Yote aliyejua vitu vingi atadaiwa vitu vingi. Aliyekabidhiwa vitu vingi atadaiwa vitu vingi. Mara nyingi principle, ukishaujua ukweli kwamba unatakiwa kutoa sehemu ya 10 na ukaujua ukweli na ukawa mbishi, mara nyingi balando linapoanzia hapo, kwa sababu unajua vingi kwako unaanza kudaiwa sasa kwa sababu umejua. Nataka nikwambie biashara zako zitakufa kuliko vile mwanzo, na utaona kana kwamba umepata balaa kumbe ni kwa sababu hukuwa umekuwa mkaidi. Tusiwe watu wenye viburi. Tunapoambiwa habari ya hivi ni kwa ajili ya faida zetu. Tutunze kufanya, tutembee na sheria za ufahamu. Inapokuwa lazima kutoa sehemu ya 10, tutoe sehemu ya 10 malimbuko, tutoe sehemu ya malimbuko katika ufahamu. Na utaona kabisa kwamba vitu vyako vikiwa na usalama, na utakuwa na haki ya kumdai baba, mimi natoa sana sehemu ya 10 na ni mwaminifu kuliko vile, kwa sababu naogopa kuharibu uchumi wangu, lakini naogopa kuharibu ustawi wa watoto wangu na uzao wangu. Najipendekeza kwa baba ili niweke msingi kwa ajili ya familia yangu nikiwa sipo, hata biashara zangu, kampuni zangu na vitu vyangu viweze kwenda. Na ndio maana mimi kikitokea chochote kikikataa, namdai baba, naambia baba umekula kodi yangu baba, tumekula kodi baba. Na kweli pale pale unaona baba ana fix mambo yanaenda, na baba ananipa mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri kisheria wa kudai vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa la hiyo ufahamu, tujifunze kuwa wanyenyekevu na wakati wote tuwe na sambamba na sheria za ufalme. Na hii tuwafundishe watu wote ambao labda wenye matatizo, wenye shida, wanapotembea na sheria za ufalme, wakajua ufalme, wakawa makini na kujifunza kila siku bila kujali udhaifu walionao, vile vitu vinaondoka automatically bila watu kujua. Na utakuta labda mwenye mapepo yakaondoka, mwenye shida, tatizo fulani yanaondoka kwa sababu tumeingia kwenye mfumo wa serikali. Kwa hiyo vile vitu vinaogopa ile mamlaka ya kiserikali.
Kwa hilo ni muhimu sana kulielewa raia ufahamu. Sasa naomba na somo letu tunakaribia kumalizia. Naomba tuweze kugusa kitu muhimu sana leo kuhusiana na nguvu ya ufahamu au nguvu ya mind ya mwanadamu katika kuweza kumsaidia katika kuweza kudhihirisha mamlaka ya kifalme dhidi ya nguvu za giza. Kwa sababu mara nyingi matatizo mengi, pepo wachafu, watu kuvamia, mtu kuvamiwa na pepo wachafu, na watu wengine pia kushambuliwa na majini au biashara zako, ndoa kuyumba, vitu mbalimbali vya kipepo kushambulia, nguvu za giza zinatushambulia kwa sababu zinapata nafasi, kwa sababu wanajua ufahamu wetu au kostebo wao, wanaangalia kwenye mind yako kuna nini. Kwa hiyo ndio silaha pekee wanayotumia, kwanza wanaangalia kwenye ufahamu wako kuna nini. Sasa lazima tufahamu kabisa kwamba mwanadamu ni kiumbe aliye katika familia ya kifalme ya Elohim, na mwanadamu na mfalme Yahweh Elohim ni wote ni familia moja, na mwanadamu ni nakala au taswira ya baba yetu wa mbinguni. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa sasa na ile Mwanzo 1:26. Ukisoma ile Zaburi ya 139:14 katiba ufalme inasema, ninakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, kazi zako ni za ajabu, ninajua hayo kamilifu. Mwanadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha kuliko vile unavyofikiria. Ndio maana huu unaona mwili wa binadamu, na mwanadamu yuko very complex. Na ndio maana mwili huu, pepo akiingia kwenye mwili huu hawezi kuendesha mwili huu. Ndio maana mtoto aliyevamiwa, pepo akiingia kutaka control mwili huu, utaona, unaona mtu mwenye mapepo anaonekana macho, unaona anapanya hivi, kwa sababu mwili huu haujadesigniwa kwa ajili ya viumbe vingine wote, bali ni mwanadamu pamoja na baba yake Yahweh Elohim. Ni jamii ya Elohim ndio amedesigniwa kuoperate, kwa sababu mwili uko very complex. Namna kuoperate, jinsi ubongo coordination na kufanya kazi ni very complex, kiasi kwamba pepo hawezi kucoordinate vitu hivyo, kwa sababu ni sisi ndio tuliodesigniwa na baba yetu. Ndio maana baba yetu wa mbinguni mfalme Yesu Kristo aliweza kukaa kwenye mwili huu, kwa sababu sisi ndio tumedesigniwa huu mwili, umedesigniwa kwa ajili ya jamii ya kihelohim. Ndio maana kiumbe mwingine yote hawezi kufiti kwenye mwili huu. Kwa hiyo tumeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Sasa lazima tufahamu kitu hiki, kwamba nguvu na uwezo wa mwanadamu upo ndani yake. Sisi wanadamu tuna nguvu ndani, hatuna nguvu nje. Hii sisi tumedesigniwa kuwa na nguvu, nguvu yetu iko ndani. Sasa kuna utofauti hapa. Mtu yote ambaye amedesigniwa kuwa na nguvu ndani, huyu mtu manake ni jamii ya kiutawala. Lakini ukiona mtu amedesigniwa kuwa na nguvu za nje, huyu mtu ni mlinzi au ni mtendakazi, ni mfanyakazi. Ndio maana malaika wote hao hawana nguvu ya ndani, malaika wote wana nguvu ya nje. Kwa mfano, Mikaeli amedesigniwa kuwa na nguvu ya nje kivita, Gabriel amedesigniwa kwa nguvu ya kutoa message. Kwa hiyo malaika wote wamedesigniwa kuwa na nguvu ya nje. Wao hawana nguvu ya ndani. Sasa mtu yote ambaye anayetawala, mfalme yote au mtawala yote, huwa mara nyingi lazima awe na ufahamu thabiti ili awe na mamlaka na hekima ya kuongoza watu. Maanake mtu aliyejaliwa nguvu ya ndani ndio mtu mtawala. Lakini waliojaliwa nguvu ya nje ni wale ambao ni wafanya kazi. Na ndio maana unaona hata kwenye dunia utakuta watu wanatumia mabodyguard hawa, unaona amejazia yeye hahitaji akili za ndani, yeye anahitaji mwili kutishia watu. Na ndio maana unaona hata maskari jeshi linahitaji vitisho vya nje, nguvu za nje, unaona. Kwa hiyo sisi watawala wanadamu zaidi sana tunahitaji sana nguvu ya ndani, kwa sababu sisi tumedesigniwa kuwa na nguvu ndani kama watawala. Lakini majeshi ya malaika na mapepo wachafu wao wana nguvu za nje. Sasa mtu mwenye nguvu ya ndani ni mtu ana nguvu sana, kwa sababu yeye ndio mtawala. Na sisi nguvu yetu mara nyingi ipo kwenye ufahamu, kwenye mind, ndio kwa sababu tulidesigniwa kama watawala. Kwa hiyo sisi nguvu yetu ipo kwenye ufahamu. Ndio maana ufahamu ndio una mtu mwenye ufahamu ndio center yetu ya power, na center au eneo letu la nguvu yetu. Ndio maana sasa lazima tujue kwanza mind au ufahamu ni nini. Sasa ufahamu ni eneo muhimu kuliko maeneo yote ndani ya mwanadamu, na katika eneo lote duniani, katika eneo lote la mwanadamu, eneo muhimu kuliko lote ni eneo la ufahamu au eneo la mind, kwa sababu ndipo ambapo ndio center au ndio eneo la katikati la kumfanya mwanadamu kuwa na mamlaka na kufanya vitu vyote. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Mind ndio eneo pekee linalowezesha kuidhinisha aidha mambo yote ya maisha. Yaani kuidhinisha aina ya maisha ambayo mtu anataka. Aina yote ya maisha unayotaka huwa tunayaidhinisha kwenye mind. Ndio maana mind yako ndio inayoamua wewe uwe na maisha gani. Ndio maana ukimkuta mtu maskini, ukimkuta tajiri, maana yake hicho ndio kilichohifadhiwa kwenye mind yake. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Na ndio maana ni muhimu sana kutibu mind. Hasa mind kwa lugha nyingine ya kwenye lugha ya Kibiblia au katiba fahamu imetumia neno kama kibao cha moyo au tablet of the heart.
ndio imetumia neno mind. Kwa hiyo mind manake ni tablet of the heart au kibao cha moyo, kinaitwa kibao cha moyo. Kwa hiyo hili ni eneo la msingi sana. Ukiangalia Mithali 4:23 inasema zaidi ya yote linda moyo wako, au wametumia neno mind, kwa bidii zote, maana ndipo yanapotoka mambo yote ya maisha. Pale ndipo panapotoka issues zote za maisha. Sasa hichi kwenye kibao cha moyo, au kwa lugha nyingine tunaita kitaalamu mind, au kwa lugha nyingine kinaitwa moyo. Watu wengi usikia moyo haumaanishi, kwenye Biblia inaposema neno moyo haubadilishi moyo huwa unaosukuma damu. Wenyewe wanamaanisha ni lile eneo la utu wa ndani ambao ndio linaitwa kibao cha moyo, au kwa lugha nyingine tunaita mind. Kwa hiyo pale ndio wenzetu wana saikolojia wametenga, kuna conscious mind, subconscious mind, maana na super conscious mind. Sasa hapa ndipo palipo na mfumo mzima wa kuendesha maisha, na ndio eneo muhimu sana la maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nimeanza kwanza na utangulizi huo wa mind, ili basi wakati mwingine tutaendelea uone mapepo yanashambulia. Kwa nini mapepo yanapenda kupima kwanza ufahamu wa mtu ndio yapate kuweza kushambulia? Yanapima ufahamu wa mtu kwanza. Mpepo hakushambulii mpaka awe anajua ndani ya mind yako kuna nini. Na ndio maana hii mkijifunza kwa upana itakusaidia kujua namna ya kujilinda. Ndio maana unahitaji kulinda moyo wako au mlinda mind yako, kwa sababu hapo ndio panapotoka issues. Pepo wachafu wote wanajua kwenye mind yako kukiwa na kitu gani, ndio wanaweza wakakushambulia. Ndio maana mchawi, pepo wachafu hawezi kukushambulia mpaka wajue kwenye mind yako kuna nini. Na nitakupa siri hiyo katika sehemu yetu ya 39 inayokuja. Muda wetu umekwisha, na leo ni sehemu yetu ya 38. Tunaendelea kujifunza namna ya kudhilisha mamlaka kifalme dhidi ya nguvu za giza, ili watu wawe na mamlaka wenyewe ya kuweza kufanya vitu wenyewe bila kutegemea watu mbalimbali na kuwafuata watu. Wajue kabisa hii mamlaka yote tumepewa. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo naomba sana tuweze tusikose sehemu inayokuja ya 39, ili tuweze kuelewa nguvu ya mind shetani anavyo, yani nguvu ya mind ilivyo na nguvu ya kuweza kukufanya usiweze kushambuliwa, au uweze kuweza kufanya vitu mbalimbali duniani vya kutoa pepo na kufanya. Wenyewe wanapima kwenye mind yako kuna nini. Hapa ndipo palipo na mamlaka, center ya power na mamlaka yetu ilipo. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo nitaendeleza somo hili la ufahamu, namna shetani anavyotumia ufahamu wetu kutupima kama tunaweza akatushambulia au la, ili tuweze kuwa na kudhilisha mamlaka kubwa sana. Usikose sehemu ya 39 ili uweze kujifunza somo hili muhimu sana la kukusaidia ili uweze kuwa na mamlaka yako pale pale ulipo, ili udhilishe mamlaka yako bila kumtumia mtu wala kumuita mtu wala kuweza kupeleka mtu akuombee. Wewe mwenyewe una uwezo wa kufanya vitu vyote. Vitu hivi unaweza kufanya hata sasa hivi ukiwa nyumbani. Kemea kwa jina la Yesu, shika mtoto wako, kemea kila uharibifu wote, fanya vitu vyote na utaona vitatokea katika jina la Yesu, wala usiogope. Sasa kwa yote yule ambaye anahitaji kuuliza maswali au kupata vitabu, tuna vitabu vya elimu ya ufalme, tuna package ya vitabu 6 pamoja na vitabu ya package nyingine ya vitabu 6, lakini pia tuna katiba ya ufalme tuliyotafsiri kwa lugha ya asili ya Kiebrania na Kigiriki yenye tafsiri nzuri, itakusaidia sana kuweza kupata maarifa haya, yatakusaidia kuwa mshindi. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kujua elimu hii, tunalo group la WhatsApp pia, kwa hiyo unaweza kutumia kwa namba iliyo kwenye screen yako hapo, ili basi uweze kuniambia unataka tukusaidie nini, na mimi nitakuhudumia moja kwa moja, balozi wa ufalme wa mbinguni. Lakini pia kwa wale ambao hawapo kwenye group, tuna program maalum ya kuweza kuchangia app ya katiba ya ufalme, ile Biblia tuliyotafsiri tunataka tuweke kwenye app. Sasa hivi tumefikia kwa 25% ya uwekezaji. Hatuiti changizo, tunaita uwekezaji. Yote yule anataka app tunataka tuweke, ili kila mmoja dunia nzima watu waitumie. Sasa ili uweze kushiriki baraka hizi, unaweza kuungana na wenzetu wanao changia mpaka saizi, wanawekeza hizo baraka. Kwa unaweza ukapiga namba yangu na mimi nitakuelekeza moja kwa moja kwa mratibu wa zoezi hili, mwenyekiti na katibu, ili basi uweze kuweza kutoa kuwekeza chochote kile ili uweze kupata baraka, ili app hii itakapoingia kwenye Play Store, ili uweze kuweza kuchota baraka maisha yako yote. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo, ili uweze kukuelekeza kiongozi anayehusika au mratibu wa zoezi hilo la kuchangia au kuwekeza kwenye app. Tunataka app hii kila mtu katiba ya ufalme aweze kuipata kwenye app kwenye simu yake. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Lakini pia kwa wale ambao mlio Dar es Salaam, naomba mjiandae tarehe 30 tutakuwepo Dar es Salaam pale Kimara Mwisho, kwenye eneo moja au jengo moja linaitwa Arts Community Church pale Kimara Mwisho kwa Dr. Fred Susuru. Tutakuwa pale tuweze tukizindua, tunakwenda kufanya uzinduzi wa
katiba ya ufalme, yani tumetengeneza stud bible, tunatengeneza size stud bible. Stud bible hiyo ni toleo la ufalme, lakini tumeamua kuitafsiria ufalme, tumeiwekea ufafanuzi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo tunataka tuzindue ili kuweza ifanywe kazi, tuiedit, tuizindue vizuri, lakini pia tuitafutie pia na app. Kwa hiyo tukaona tuwashirikishe wadau mbalimbali. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni kuzindua hiyo app, lakini katika kuizindua hiyo lakini pia tutaomba pia changizo, tutataka uwekezaji, watu watakaoweza kuchangia. Tutakuwa na changizo ndogo kidogo ya yoyote ile ambayo utakachokuwa nacho. Fika siku ile ya tarehe 30, itakuwa saa 12, kuanzia saa 12 jioni siku ya Ijumaa tarehe 30, itakuwa tarehe 30 na saa 12, kuanzia saa 12 jioni na kuendelea, itakuwa pale Kimara mwisho Acts Community Church tarehe 30 mwezi wa 8, yani mwezi wa 8 ndio tutakuwa pale. Njoo pale angalau uweze kuona, nitafafanua makosa yaliyo katika Biblia zote za Kiswahili na za Kiingereza, alafu nitakwambia kwa nini unahitaji toleo la ufalme. Nitakwenda mstari kwa mstari, alafu tutazindua pale, alafu tutaomba basi angalau uweze kuchangia chochote ili tuweze kuweza kupata hiyo app nyingine ya Stud Bible ya toleo la ufalme, ili watu waendelee kujifunza, ili uweze kusababisha matokeo duniani, watu wapate maarifa. Naomba sana nikuombe usikose, wote wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, fikeni tarehe 30 Arts Community Church, ili tuweze kushirikiana pamoja tarehe 30 mwezi wa 8 saa 10 na kuanzia saa 12 jioni baada ya kutoka kazini, na utabarikiwa kwa viungo vya juu sana. Kwenye dini ukubarikiwa, lakini huku kwenye ufalme lazima utoboe, kwa sababu huku umaskini sio sehemu ya maisha ya ufalme. Ndio maana ni kosa la kisheria kwa mtoto wa yawe aliyemkuwa maskini. Huku umaskini sio huku utajiri ndio habari ya ufalme na ndio maisha yetu. Kwa hiyo naomba usikose sana. Naitwa Dr. Godwin Munewe. Kama una swali, kama una chochote, basi naomba tafadhali namba hiyo inayotoka kwenye skrini yako, utawasiliana na mimi. Naomba serikali ya mbinguni iwape maisha. Asanteni.